kesho kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo ni siku ya Alhamisi tarehe 8 mwezi Agosti mwaka 2024 kwenye uwanja huu maarufu wa Benjamin. Utakuwa na mchezo wa soka wa watani wa jadi kati ya timu ya Simba na Yanga, zote za jijini Dar es Salaam. Mchezo huo unatarajiwa kuanza saa 1 kamili za jioni katika uwanja huo. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linatambua uwanja ule una uwezo wa kuchukua watu 60,000. Kundi hili ni kubwa la mkusanyiko ambao linahitaji miundombinu thabiti ya kiusalama, na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na wadau wengine wa kiusalama wamejipanga vizuri kuhakikisha kuwa kabla, wakati na baada ya mchezo huo, usalama kwa watu wote watakao kuwa eneo hilo utakuwa umeimarika kwa kiwango cha juu. Jeshi linasisitiza kwamba ni marufuku, narudia, ni marufuku na haitakubaliwa kwa mtu yoyote isipokuwa wale wenye kazi maalum ya kiusalama kwenye eneo hilo kuingia eneo hilo na silaha ya aina yoyote. Narudia, haitaruhusiwa kwa mtu yoyote isipokuwa wale wenye jukumu la usalama wa eneo hilo kuingia na silaha ya aina yoyote. Ukaguzi utakuwa ni wa hali ya juu, lakini pia tumesisitiza wale ambao hawana kadi maalum za kuingia kwa uwanja ule pamoja na magari, basi hawataruhusiwa kufanya hivyo. Magari ambayo hayana kadi yatawekwa nje ya uwanja ule. Kwa hiyo jeshi linawahakikishia kwamba wapenzi wa timu zote mbili hizi wafike mapema kwenye viwanja vile, ambapo milango ya uwanja ule itafunguliwa mapema na watu wakati tiketi zao kwa kutumia mifumo ambayo imeelekezwa. Ni vizuri watu wakifika kwenye uwanja ule wakawa wanaingia uwanjani badala ya kuzunguka zunguka na kutafuta tiketi kwenye uwanja ule wa Benjamin William Mkapa.